Yes, bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu Omedia, kitu chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota Kobora Gist and Room mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nzo notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa kwa Omedia kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo endelea kumegeda ni sasa kwa mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond mzungumzia Bi Sandra bwana AK Mama Dangote kuibua mapya kwa mtandao wa jamii. Hii ni baada ya kuzungumza kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania. Alisikika mamake na Diamond kusema kwamba hawezi kumshauri mtoto wake Diamond kuoa mwanamke hapa Tanzania, na wala hawezi kumshauri mtoto wake Diamond aweze kumtumbia mwanamke yoyote yule hapa nchini Tanzania. Sasa kwa hiyo kauli ambayo amezungumza mamake na Diamond, ukweli ni kwamba imezua gumzo kubwa sana kwa mtandao wa jamii, kwa sababu hivi sasa bwana kila mtu anafahamu kwamba Diamond yupo katika mahusiano na bibie Zuchu. Sasa kuna nini ambacho kinaendelea hapa mpaka kufikia tu mamake na Diamond kuzungumza kauli kama hii? Sasa baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba huenda kolaba hii ni trending tu ambayo Diamond anaitengeneza ili kumfanya mwanadada Zuchu aweze kuuza hii albamu yake, ambapo ilipotiwa kuliza kwamba siku kadhaa zijazo bwana mwanadada Zuchu ataachia albamu yake ya kwanza pale Wasafi. Kwa hiyo Diamond bwana amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutengeneza mazingira ya kumpromote mwanadada Zuchu ili aweze kuuza hii albamu yake, ndio maana amekuwa akimtengenezea mamake ili aweze kumzungumzia vibaya mwanadada Zuchu kwa mtandao, kwa sababu kila anapo zungumza mamake na Diamond kwenye jamii lazima ameke attention kumhusu mwanadada Zuchu. Kwa hiyo dhahiri shahidi kwa hiki ambacho amekizungumza mamake na Diamond, huenda kwa laba amekuwa tu akitafuta trending kwenye jamii ili kumtengenezea mazingira Zuchu aweze kuuza albamu yake. Hiyo ni kauli ambayo imezungumzwa na baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekizungumza mamake na Diamond. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba watu wanaweza kadhania kwamba hii ni trending, lakini mamake na Diamond yuko serious juu hiki, kwa sababu ni muda mrefu sana amekuwa akimfuatilia sana mwanadada Zuchu kwa mzizi wa Diamond, kwa kwamba hataki kumuona Zuchu akiwa shani kwa Diamond. Na ukweli ni kwamba hata ukistress bag utaona kwamba mamake na Diamond bwana hataki kumuona mwanae akioa wanawake hapa nchini Tanzania, kwa sababu kipindi fulani hivi Diamond wakati yupo na mahusiano na mwanadada Wema hapa msipetu bwana, mamake na Diamond naye pia alikuwa akifanya haya kama ambaye anayafanya sasa kwa mwanadada Zuchu. Lakini pia Diamond wakati yupo katika mahusiano na mwanadada Hamisa Mobeto vile vile amekuwa akifanya hayo hayo kama haya ambaye anayafanya kwa mwanadada Zuchu, mpaka kufikia hatua kumkataza mtoto wake asijihusishe na mtoto na mtoto wa mwanadada Hamisa Mobeto huyu Dylan, kuonekana kwamba sio mtoto wake. Kwa hiyo dhahiri shahidi kwamba mamake na Diamond hataki kweli kumuona mtoto wake Diamond akitoka na wanawake hapa nchini Tanzania. Sasa hatujui kuna nini ambacho hawa wanawake hapa nchini Tanzania bwana wamemuuzi mamake na Diamond mpaka kufikia hatua kuwachukia kweli kweli kila anapokuwa na mahusiano na mtoto wake Diamond. Lakini kwa upande wa wanawake kutoka nje ya Tanzania ikiwemo Kenya, ikiwemo South Africa, Uganda na maeneo mengine mengi hapa nje na nje ya Tanzania, mamake na Diamond wameonekana kwamba kila mwanamke ambaye Diamond anatoka naye mamake na Diamond anaonekana kufurahishwa na wanawake, sababu tuliona kipindi fulani hivi wakati Diamond yuko katika mahusiano na bibi Ethel the Boss Lady although from Uganda bwana, mamake na Diamond alikuwa akifurahishwa sana na bibi Ethel the Boss Lady, na ukweli ni kwamba alikuwa akimpenda kweli kweli. Lakini vile vile Diamond wakati yuko na mahusiano na mwanadada Tanasha Donna although from Kenya, na pia mamake na Diamond alikuwa akionyesha upendo kweli kweli kwa mwanadada Tanasha Donna, na mpaka hivi sasa bwana mamake na Diamond amekuwa akimpenda sana mrembo Tanasha Donna, natamani leo kesho Diamond amrudie. Kwa hiyo dhahiri shahidi kwamba mamake na Diamond bwana hataki kumuona mtoto wake Diamond akiwa na wanawake kutoka hapa nchini Tanzania. Na nikukumbusha tu kidogo, juzi kati hivi mamake na Diamond kupitia kwenye posti ambazo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, alimposti mtoto wake Diamond akiwa amevalia mavazi ya Kihindi na kumwambia mwanae kwamba anataka amletee mrembo wa Kihindi, kwa kwamba ile vazi limempendeza, sio kung'ang'ania wanawake wa kibongo amejawa na lombani. Kauli ambayo alizungumza mamake na Diamond bwana kwenye moja ya posti ambazo ameposti huko Instagram bwana, kuonekana kwamba hataki kabisa kumuona Zuchu akiwa karibu na mzee mzima Diamond, mpaka mashabiki kuzungumza kusema kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Diamond na mamake, au mamake na Diamond ndio anatoa kimahusiano na mtoto wake? Mbona amekuwa akimpangia wanawake wa kuoa? Kwa maana kwamba mama kumpangia mtoto wake wanawake wa kuoa ni mambo ya kizamani sana, lakini mamake na Diamond bwana bado hizo mila anaziendeleza mpaka hivi sasa, kumpangia mtoto wake wanawake wa kuoa na kutoonesha ushirikiano kwa mwanadada Zuchu. Kwa nini? Kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ambacho kimekuwa kikiendelea kumhusu Zuchu na mzee mzima Diamond. Lakini kumbuke kwamba juzi vuta nikuvuta kwa mtandao jamii mwanadada Zuchu bwana, siku ya jana kwenye moja ya show ambayo ameifanya huko Comoros bwana, alisikika Zuchu akizungumza kusema kwamba
huu mwaka bana hautaisha, yeye lazima atavalishwa pete ya uchumba na Diamond na wala hawezi kumsikiliza mtu yoyote anazungumza nini, kwa maana kwamba yeye na Diamond wameanza kupendana muda mrefu na ataendelea kupendana, kwa maana kwamba hawatamsikiliza mtu yoyote, kwa maana kwamba hawezi kumsikiliza mamake na Diamond, lakini pia hawezi kumsikiliza mwanadada Mange Kimambi. Kwa sababu Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao nao pia wamekuwa wakisupport sana mwanadada Zuchu asiwe na mahusiano na mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba mwanadada Mange Kimambi ameungana na mamake na Diamond kupiga vita mahusiano ya Zuchu na mzee mzima Diamond. Kwa hiyo dhani shida kwamba Zuchu hili ameni hiki kidongo ambacho amekirusha dhani shida kimemgusa mamake na Diamond, lakini pia kimemgusa mwanadada Mange Kimambi juu yeye ambaye amekuwa yakiendelea. Kwa hiyo Zuchu bana amekuwa ajali kile ambacho amekuwa kikizungumza mamake na Diamond pamoja na mwanadada Mange Kimambi, bado anaendelea kuwa na mzee mzima Diamond. Kwa ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hizi vuta nikuvute baina ya Zuchu na mamake na Diamond, mpaka hicho ambacho kimekusogezea hapo mpenzi Fadlu YouTube Media kwamba mamake na Diamond amefunguka kuzungumza kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kitu cha pale ambacho Tanzania, kusema kwamba hawezi kumshauri mtoto wake Diamond kuoa mwanamke hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia hawezi kumshauri Diamond kuchumbia mwanamke yote hapa nchini kwetu Tanzania. Mwanadada Zuchu kumjibu mamake na Diamond ikionekana kwamba huu mwaka utaisha, lazima Diamond atamvalisha pete. Kwa ni vitu ambavyo kiukweli vimekuwa vikileta vuta nikuvute kwa mtu wa kijamii kuhusu penzi la Diamond na mwanadada Zuchu. Sasa wewe mpenzi Fadlu YouTube Media, nini cha kuzungumza juu hiki ambacho nimekusogezea? Unadhani kwamba Diamond kweli atamuoa mwanadada Zuchu? Na kama Diamond akimuoa mwanadada Zuchu itakuwaje kwa mamake na Diamond, kwa sababu ni miongoni mwa mama ambao wamekuwa wakichukia sana mwanadada Zuchu kuwa na mahusiano na mtoto wake Diamond? Unadhani kwamba ni kweli mamake na Diamond anachukia au ni trending tu ambazo zinaendelea kwa mtu wa kijamii ambazo Diamond amezitengeneza ili aweze kumake attention kwa mtu hiyo kijamii? Drop your comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy mtofikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale ambacho tunatrendia hapo Bomedia, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la like subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo ziko tunatrendia hapo Bomedia. Kwa wakati ulikuwa nami mwanzo wa tofikia, this is the voice of our registered Andrew, the most expensive reporter from Bomedia. Baki nasi for more update. Ciao.